Jamani kule upande wa Dubai ni kama kiliumana sababu Karenyamu na Nderitu kuna video yao ambayo inasambaa sana mitandaoni ikionyesha ni kama walivurugana usiku wa jana. Katika video hiyo inamuonyesha Karen akikaa karibu na Samidoh naye Ide ni kama alikuja na baadaye akamvuruta pale na ikatokea kwamba wameanza kuvurugana kwenye klabu. Wote hawa walikutana Dubai kwa ajili ya mugithi ambayo Samidoh anafanya sasa hivi kule upande wa Dubai. Na katika hiyo video, nyimbo ya Karango Muraya ndio ambayo ilikuwa inachezwa. Ebu tazama hii video ambayo inasambaa sasa hivi kule mitandaoni yake Kare Nyamu na Ide Nderitu. Basi mtazamaji wa Swift Media, hayo ndiyo ambayo yaliyofanyika na basi inaonekana mambo sio mazuri sana kule. Tuliona Ide alikuwepo live, Karen pia alikuwepo live na wote hawa walikuwa Dubai. Je, unahisi kwamba ni kitu ambacho kilipangwa au kunaendaje mtazamaji wa Swift Media? Hebu niambie. Karen anachokifanya kinastahili? Ide anachokifanya kinastahili? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Wakati huo huo naomba nikusomee comments hapa. Tuone mashabiki wanasemaje kuhusiana na story hii. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Olivia anasema Samidoh ameandika na Kikuyu na Nyamu anapendanaga changu vum. Kwa nini mlizuia Ide atandike yeye vizuri Shimon Nyamu? Anasema did you notice Samidoh went to comfort the goat wife not other one? Mwingine anasema hawa wanasafiri Dubai kupigana na wengine wanapigana kwa plots at this hard. Mwingine anasema mheshimiwa ile siku Karen atamachua na kuomba Rais Ruto hiyo siku tupige sherehe na iwe public holiday kila mwaka wiki. Sawa. Maoni yako ni yapi? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.